Hakuna cha kudumu milele, hata pumzi unayovuta itaondoka vile vile. Kuna kupanda na kushuka hutobaki pale pale. Usije hadaika ukadharau watu, mambo hubadilika hutobaki vile vile. Utukufu wa mtu ni dini, sio mali na cheo chake. Aliyeuvaa umini ndiye bora kwa mola wake. Kuwa na yakini, Allah na kutosha peke yake. Usihuzunike sana kwa kukosa ukipendacho, kwani Allah ndo anakadiria haukuwa na khiri nacho. Chunga sana usiseme madhaifu yako, watayatumia baadaye kuumiza moyo wako, kwani rafiki wa sasa anaweza kuwa baadaye adui yako. Ukitaka kujua mapenzi ya Allah kwako, jitathmini vile unavyowafaa wenzako na vipi wananusurika na shari zako. Sikate tamaa duniani, hadirudi kwake Mola Manani. Sikate tamaa duniani, hadirudi kwake Mola Manani. Turudi kwa Mola wetu, bado hatujachelewa. Mikono yake kunjufu, ye atatupokea. Utakayo maradufu, kwake atatupatia. Wala hana upungufu, ashindwalo kutatua. Huwa na subra, mitihani inatoka kwa Allah, na huwa na khairi ndani yake. Haimpati mtu isipokuwa Allah ana mapenzi na mja wake. Hakuna mkamilifu, sote tuna mapungufu, hatuna budi tuishi kwa ustamilifu. Aliye kamili pekee Latif. Kuwaridhisha watu wote ni mwisho usiofikiwa. Wameshindwa mitume, mimi na wewe tutajisumbua. Kama Allah ndo anaturuzuku na watu wanashindwa kumsujudia, huna cha kufanya watu wote wakakuridhia. Fanya wema kuijenga akhira yako, usisubiri malipo utakondesha moyo wako. Upofu wa moyo ni kuipenda dunia na kuisahau akhira, kuvipa thamani vitu vya kupita tukaviacha vilivyo bora. Je, itakuwaje siku tukizikwa? Huo ni kama umepata hasara. Kusemwa vibaya na kuhusudiwa ni vitu visivyoepukika. Uweze shindana nao ukitambua jaji wa maisha yako pekee Rabbuka. Sikate tamaa duniani, hadirudi kwake Mola Manani. Sikate tamaa duniani, hadirudi kwake Mola Manani. Tumelala wanadama, tuamkeni. Mwongozo wa karima tushikeni, na saha zilizo njema tupeaneni. Ifikapo kiyama tuwe salamani. Alipangalo Allah kuwa hata waungwane ulimwengu mzima hawawezi kulizuia, na silolitaka abadan haliwezi kukufikia. Ukimtegemea Allah, basi yeye anakutosha. Mapenzi na rehema zake hazijawahi kuisha, basi usiwe na shaka. Si hulka ya muungwana kubishana, si sifa ya waumini kutukanana, na hivyo ndivyo ilivyo.